بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوغ زانغو إسلام وأفريكا مشاريك نكاتي نوانو زنجومزا كسوهيل دنيا نزيمة كتبيت يليك وأنوانيا النفع العام في ميزان الشرع الشريف منوفايا أمة كتيكا كبيمو تشاشيريا نهيني كتوكا وزارة وقف يا مصري نميمني بروفيسور أيمن الأعصر تشوكي كوتشا الأزهر كتبوا شلوغة وفسير اللغة زكي أفريكا ندوك زانجو وإسلامو سفزوت جيما نزاكا من زمونكم تكوفو مولا وفي أم بفيوتا عن إسامة كتير القرآن تكوفو وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان ناس أدييني كتيكا ويما نأتشمونغو ولم سي سأدييني كتيكا زنبي نوادوي نمتشيني من زمونغو حقيقة من زمونغو نمكالي وكوأزيبو نانينا شهودية كوا هكونا مونغو منجيني أنا يستهيك كوا بديوا كوا حكي سيبكو من زمونغو متكوفو أمباي هانم شريكة واكي نانينا شهودية كوا بناويتو نمتمويتو محمد نمجا نمجنب واكي صلى الله عليه وسلم اوي ملويتو صلينا أمرهيمو نا أمبريكي متمويتو نجمزاكي نا صحابة واكي نا أتاكي وفواتك وويما مبكا سيكو يمليبو. أما بعد حقيقة متو يويوت مزنجاتيفو وحكومو زا شريا يك إسلامو أنا كوتا كوان بشريا إمكوجا كو أجيل يكوليتا مصلاح ينشي نواجا نكمكوزا منادامو كنفسي نكوميا هادو كفكية دراجة زجو نكو هيفيو كلا كناتشو يفكية مصلاح يواتووت كنا فكيانا نشيرية يك إسلامو حتى كما كنا عندي كل وازي دانياك نكلا كناتشو قنغانا مصلاح يواتو نما نفا ياو بس هكينا أسلياك كتك شيرية تكوفو حقيقة دين يا إسلام اللي يتكوفو هاي تنبوي أميمي نا أتشوي أو أهاسي نا ولا هاي تنبوي مصلاح بنفسي ضد يا مصلاح يا أمة بل إنا يتنبوي مصلاح يا ووتي مصلاح يا أمة نا أباجي وكويلي نا كساديانا كتك ويما نا أتشمونغو اللي أتشنغانيكا نا أباندو نا كمبندليا مونجينا مباكا جميع ika yafikia maendeleo yanayolinganiwa na kuleana kwa wema na juhudi ya kila mtu ikawa ni kwa ajili ya wote na ikaleta heri kwa kila mtu na kwa wote na kuingia zaidi ndani ya moyo wa wananchi na hisia za kuwa wamoja ambapo kile kiungo kikawa na maumivu basi mwili mzima هو أن هسية ذا مومي بهايو كوكو كيشا نهوم مكالي أنا سيما مشاعري ومصري أحمد شوقي إني شي في جانواك ومكوفا إلي اندليك وإيشي نواكاوا مبالي نواتو واو إلي واتو واو وباكية نهبانا شاكا يوتي كوامبا مزنجاتيفو وكتابو شامونيزي مونغو تكوفو anatambua fika kuwa kusidiu kuu na jumla la uwekaaji wa hukumu mbalimbali kwa ajili ya watu ni kwa sababu ya kuleta maslahi yao na maslahi pamoja na heri kwa wote nao ni mfumo wa mitume na manabii wote na Mwenyezi Mungu mtukufu alipomtuma mtume yoyote au nabii yoyote alifanya hivi kwa ajili ya kuwafurahisha watu wake na kuwaletea heri bila ya kusubiri malipo au manufaa ya kidunia. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kauli ya mtumwa wake Nuhu alayhi salam, ya qaumi la as'alukum alayhi malan in ajriya illa ala Allah, enyi watu wangu mimi sikuombeni mali kwa ajili ya haya. Na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu kupitia kauli ya mtumwa wake Hud alayhi salam, ya qaumi la as'alukum alayhi ajran in ajriya illa ala alladhi fatarani afala taqilun, enyi watu wangu sikuombeni ujira kwa ajili ya hayo,
هاوكوا اجيرا وانغو الا كو يولا اليني اومبا باسي همتومي اكيلي نكبنزي هو ومنزي مونغو متومواك ابراهيم عليه السلام انا موومبا مولاواك كو اونينيكيفو دو انيونيشا انيونيشا اوبيوس وارياكيا كوتاكا واتووتي ونفايكا نهيري ادومو كو ووتي انا بوسيما رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر إيو ملوانكم ليزي وفاني هو ومجي وأماني نأورزوك واتوا كما تندى والي ونو مؤميني منزمونغو نسيكو يمويشو ندوك زانغو إسلامو إن جوليكانا كوانبا كسديو لانشي كتيك آيهي نواتواك كما أليفيو أوم بيا watuwake riziki inayowatosheleza na kuwaepusha kuwategemea wengine. Kwa kuwa nchi inapokuwa na amani na mahitaji ya watu katika maisha yao yakawepo katika hali ya kutosha, basi jambo hilo huwasaidia watu wake kuwa watifu kwa Mwenyezi Mungu wakiwa na nafsi zilizotulizana na nyoyo zenye matumaini zenye kujihimiza katika kulifikia lengo alilolikusudia Mwenyezi Mungu mtukufu la kuumbwa kwao, ambalo ni kuijenga ardhi na kuiwekea mazingira bora ya kuishi. Jambo hili ni kama katika kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, huwa anshaakum min al-ard wasta'marakum fiha, yeye ndiye aliyekuumbeni katika ardhi na akakuwekeni humo. Na katika kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu anaposema wala tufsidu fil ardi baada islahiha, wala msifani uharibifu katika nchi baada ya kuwa imekwisha tengenezwa. Hakika sheria ya Kiislamu imekuja kwa ajili ya kuiweka juu ya hadhi ya msingi wa kibinadamu na kimarekebisho ulionyoka na kuweka misingi ya kulinda utulivu kwa jamii na juhudi za kuimarika na kusonga mbele katika kutanguliza manufaa ya wote dhidi ya yale ya mtu mmoja mmoja, na kupangilia pia vipaumbele mpaka maisha yapaangika na yawe na utulivu. Na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyotaharika na maisha ya masahaba watukufu vina matukio mengi yenye hadhi ya juu ambayo yanathibitisha haya, kutoka kwa mama wa umini Sayyidatu Aisha radhiallahu anha, anasema kama tungilitaka kushiba basi tungishiba, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapendelea watu wengine kuliko kujipendelea yeye mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapendelea watu wengine kuliko nafsi yake na watu wa nyumbani kwake, pamoja kuwa na mahitaji mengi makubwa. Na kutoka kwa Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu anasema, tulipokuwa safarini pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mmoja alikuja akiwa juu ya kipando chake na anaendelea kusema. Mtu huyo akawa anaangalia kuli yani na kushotoni kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yoyote mwenye kipando cha ziada basi na ampe yule asiyekuwa nacho, na mwenye chakula cha ziada basi na ampe yule asiyekuwa nacho. Akasema, akazitaja aina za mali ambazo hajawahi kuzitaja mpaka tukaona kuwa hakuna mtu yeyote katika sisi mwenye haki ya kuwa na kitu cha ziada. Na katika vitabu viwili vya hadithi sahihi ya Bukhari na Muslim, kutoka kwa Bi Aisha, Sayyida Aisha radhiallahu anha, anasema, masikini wa kike alinijia huku akiwa amewapepa watoto wake wawili, basi ni kamba tendi tatu ale, na yeye akamba kila mtoto tende moja na akaipeleka hadi mdomoni kwake tende moja ili aile, na akawalisha watoto wake tende hiyo, kisha akaipasua tende aliyotaka kuila na kuwagawia watoto wake. Na kitendo hicho kikanifurahisha,
na nikakisimulia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hakika Mwenyezi Mungu amemuwajibisha wajushia kwa kitendo hicho pepo au amemuachisha kwa kitendo hicho moto. Kwa hiyo kama hayo ndiyo malipo ya mtu aliyewapendelea watoto wake kuliko nafsi yake, inakuwaje kwa yule mwenye kumpendelea mnyonge mahitaji aliye masikini? Na huyu hapa Uthmani bin Affan radhiallahu anhu katika mwaka wa janga ambapo ufakiri ulikuwa makali kwa Waislamu pamoja na njaa, akaileta biashara yake kutoka Sham akiwa na ngamia 1000 walipepa nafaka, mafuta na zabibu, na wakamjia wafanya biashara wa mjini akawaambia mnataka nini? Wakasema hakika wewe unakijua tunachokitaka, tuuzie hicho kilichokufikia, kwani hakika wewe unajua jinsi watu wanavyohitaji bidhaa hizo. Akasema kwa mapenzi na kwa ukarimu, ni kwa kiasi gani cha faida mtakachonipa mimi kwa jinsi nilivyonunua? Wakasema tukoongeze kwa kila dirhamu moja dirhamu mbili. Akawaambia mimi nimetoa zaidi ya hivyo. Wakasema nne. Akasema nimetoa zaidi ya hivyo. Wakasema tano. Akawaambia mimi nimetoa zaidi ya hivyo. Wakamwambia ewe baba Umar, hawakubaki Madina wafanya biashara isipokuwa sisi, na hakuna yeyote katika sisi aliyekutangulia kuja kwako, basi ni nani aliyekupa kiasi hicho? Akasema hakika Mwenyezi Mungu amenipa kwa kila dirhamu moja dirhamu kumi. Je, nyinyi mnaniongeza yoyote katika kiwango hicho? Wakasema hakuna. Akasema hakika mimi ninatoa ushahidi kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kuwa mimi nimekifanya hicho chote kilichopepwa na ngamia hawa kuwa ni sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu kwa masikini na mfukara wa Uislamu. Na kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoashiria kwa masahaba wanunue kisima cha Roma, na kilikuwa chini ya Wayahudi, na alikuwa akipandisha bei ya maji yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni nani anayeweza kukinunua kisima hichi cha Roma? Na akachota maji ya kisima yeye pamoja na Waislamu. Uthmani radhiallahu anhu akamjia yule Wayahudi anayemiliki kisima na akajaribu kupatana naye kuhusu akinunua kisima, na yule mtu akakataa hata kata kukiuza kisima chote, na akanunua nusu ya kisima hicho kwa dirhamu 1012 na akakifanya kuwa cha Waislamu. Na bwana wetu Uthman radhiallahu anhu akawa ana siku moja na kuchota maji, na Myahudi ana siku moja za kuchota maji Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikawa inapo wadia siku ya Uthmani, Waislamu huchota maji yanayowatosheleza kwa siku mbili. Yule Myahudi alipoona hivyo akasema umekifisidi kisima changu, basi inunue nusu iliyopakia. Uthmani akiinunua nusu iliyopakia kwa dirhamu 1000 na akakimiliki kisima chote. Na hili tukio lilikuwa ni uitikaji kwa bwana wetu Uthman radhiallahu anhu wa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akakinunua kisima hicho kwa kuwa na shimi ya maslahi ya Waislamu wote. Na katika zama zake bwana wetu Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, pindi msikiti wa Makka ulipokuwa mfinyo sana kwa watu, aliwalazimisha weni nyumba za jirani zinazouzunguka msikiti huu waziuze nyumba zao, na akawaambia hakika yenu nini ndiyo mliyoteremka Kaaba, na wala Kaaba haijawateremkia, kama ambavyo sisi tunathibitisha kuwa ufahamu sahihi wa dini ya Uislamu hupeleka kuiona sura kamili ya manufaa ya umma yaliyohimizwa
na dini yetu tukufu, na kukotezwa ndani yake kuzichunga hali za watu na uhalisia wao, na kupangilia vipaumbele kwa ajili ya kukizi mahitaji ya msingi ya jamii. Ikiwa jamii inahitaji ujenzi wa hospitali, na kuziandaa kwa vifaa kwa ajili ya kuwatibu mafukara na kuwalea, basi hicho kinakuwa ndicho kipaumbele. Na kama jamii inahitaji ujenzi wa shule na vyuo pamoja na ukarabati wake pamoja na kulipia gharama za wanafunzi na kuwalea, basi hicho ndicho kipaumbele. Na kama jamii inahitaji urahisishaji wa ndoa kwa wenye uzito, wana kuwalipia deni wenye kudaiwa na kuwaondeshea mazito wenye kudaiwa, basi hicho ndicho kipaumbele. Kwa hivyo manufaa ya umma kwa ujumla ni maslaha ya watu wote. Na ninaisema kauli yangu hii, na ninamuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa ajili yangu na kwa ajili yenu. Ndugu zangu wa Islamu, sifa zote ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, Mola wa viumbe vyote, rehema na amani ziwe juu ya mtume wa mwisho katika mitume wake na manabii. Ninashuhudia kuwa hakuna mola mwingine yeyote anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu asina mshirika wake, na ninashuhudia kuwa bwana wetu Muhammad ni mjana mtume wake sallallahu alayhi wasallam, na juu ya jamaa zake na masahaba wake wote. Ndugu zangu wa Islamu, Uislamu unachunga utaratibu wa vipaumbele mpaka katika matendo mema, na kwa hivyo unaamrisha wakati wa kuangalia ubora wa mambo kuyatanguliza maslahi ya umma dhidi ya maslahi binafsi au maalumu. Hasa kwa kuwa maslahi ya umma manufaa yake yanawalenga wengi, wakati ambapo maslahi binafsi manufaa yake hayazidi mtu mmoja. Kama mtu anafanya kazi katika taasisi fulani, na kwa kazi hiyo analipa ujira wake, na anautumia usiku wake kwa ajili ya sala na kukesha kwa ajili ya ibada, kisha unapokuja mchana huenda kazini kwake hali ya kuwa amechoka taabani, na akashindwa kuutekeleza wajibu wake wa kazi kama inavyotakiwa, na maslaha ya taasisi yakazorota kwa sababu ya uzembe wake, na maslaha ya wale wanaohudumiwa na taasisi hiyo, je, hukusiku kupoteza amana? Na huu sio ulaji wa mali za watu kwa njia batili, na ni kuzembea majukumu aliyopewa mtu, naye kwa njia hii anakuwa amepoteza mambo ya wajibu kwa kutekeleza sunna. Hapana shaka kwamba huku ni kutoyafahamu malengo makuu ya dini, na mfano hai ni wa bwana wetu Abu Bakr siku alipolala katika kitanda cha umauti, akamuasia bwana wetu Umar radhiallahu anhu kwa wasi ambao ndani yake kuna kauli hii: na utambue kuwa Mwenyezi Mungu ana kazi za usiku ambazo hazikubali mchana, na ana kazi za mchana ambazo hazikubali usiku, na kwamba yeye hapokei ibada za sunna mpaka ibada za farazi zitekelezwe. Hakika uelewe sahihi wa dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu kwa namna inayoendana na uhalisia wa zama hizi, na kuchunga hali za watu na mahitaji yao, huku huhukumia kutuishia kwa mipaka ya kuyafahamu baadhi ya mambo ya fikhi ya hukumu kwa njia kuambiwa au kujifunza bila kuzama zaidi, au kutambua fikhi ya makusudio makuu au vipaumbele au uhalisia au kilichopo kwa kile kinachopotea, pamoja nacho ndio lengo kuu la kuweka sheria. Kwa kuanzia katika ufahamu huu wa kimakusudio wa maamrisho ya dini hii tukufu,
na kwa mpangilio wa fikhi ya vipaumbele hakiki, hakika sisi tunasisitiza juu ya utangulizaji wa kukizi haja za watu na jamii ni bora zaidi kuliko kukariri hija na umra, kwani kukizi mahitaji ya watu kama vile kumrahisishia aliye na magumu au sadaka kwa fakiri na kumtosheleza mahitaji yake au kumwachia huru mfungwa mwenye deni ni katika farazi za kutoshelezana, na inajulikana kuwa utekelezaji wa farazi za kutoshelezana hutangulizwa mbele ya ibada zote za sunna ikiwemo kukariri hija na umra. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika ukumbwa ulioje wa kuhitaji kwetu kuifahamu dini yetu vizuri na kutambua uhalisia wetu kwa utambuzi wenye mzinduko unaotufanya sisi tuwe na uwezo wa kutambua ukubwa wa hatari zinazotuzunguka, lakini pia kutuchukua na kutupeleka kuleta manufaa na maslahi ya umma dhidi ya maslahi binafsi kwa nia njema na iliyo safi, kama ni utekelezaji wa mafundisho ya dini yetu tukufu na kuutashi wa kulisukuma mbele taifa letu na kuliinua na kuleta maendeleo pamoja na kulifikisha katika nafasi yake stahiki kwake na kwa wananchi wote. Ewe Mola wetu, tunakuomba uilinde nchi yetu, wananchi wake na majeshi yake, na ulinzi na usalama kwa kila jambo baya. Na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin.